Amgodo amgodo style deadly deadly pale Kanairo sawa. Sisi ndio Gen Z. Na kitu niko nataka niambie rais tafadhali rais. I brought myself to you. I brought myself at Uhuru Park. I brought myself here because of my friends who has lied there. Mr. President, I'm just asking you and requesting, please. Those people who lied there, if you know the people who did that, hata kwa kazi sahi afai kukua. Those people supposed to be at home. If a serious matter, mara unaleta DCI to search those people who are stealing, you are right. But please, those people who are killed innocent, when they are doing demonstration, if I'm one of them, please, Mr. President, please, and I'm requesting, we are feeling pain like Gen Z. Allow us to do the right thing. We are doing the right thing. And we are not going to steal anybody's property. If there are some thieves that you have brought to come and steal so that we be accused, tell us. As you are innocent. But you are requesting as a man, listen to us. As a man, if you are a man enough, call us, talk to us one on one. Hear us. See, we are the election 2027. We are the one who are going to elect you. But if you are in this community doing such thing, know that 2027 itakuwa ni ndoto. Itakuwa ndoto. The other thing is about this. Hizi pesa ambayo every time unatenga, zingine za daktari, zingine walimu. Kwani hizo pesa unatengangu patie mama Rachel na watoto wako hapo State House? Where are those money? Are you in KRA? Are you in Safaricom? Do you know Safaricom M-Pesa? Do you know what bank is? Where pesa zako umeweka hapo umelalisha State House? Aso hizi ndio nataka utuangaishe. Na ile mia nime hustle. Na hustle me we cut a 40 bob. What am I going to gain? And you are there relaxing. You are watching what's happening. My friend, I'm telling you as a man, go there, go there. And I'm still repeating. Change your altitude. Change your altitude. And if you won't change, Ruto, you must go. After 2 years, you won't. Even 3 years, you won't see. You must go. And I'm telling you, if I'm serious, I'm not joking. Do whatever you want to do, but kututoa kwa barabara for our rights, you won't make it. Those people who had to do what you talk about, the first mandamano was good, the second was good, the third now is different. You move people from Uganda, Tanzania to come and stall in Kenya, and you are accusing us. My friend, please, please, please. And I want to repeat this. Can't you cool down your pressure? Calm down, call the Gen Z. Talk with us, listen to us, so that we tell you our problems. Stop just arguing with things. Mr. Kindiki, kama uji kazi yako hapo, you better go. If you don't know what you are doing there, better go. Criminal, you are right to utafute criminal. But first you should see wale watoto innocent ambao wamelala pale. Wale uliwa na mtu ambayo anajulikana, people who knows. Take those men. Wafutu ekazi, let them go ushago wakalime. Because those are killers, those are murderers. Hata nikepoa bunde kwanza wewe mwenyaliwa Ken. I could shoot that guy. I'm telling you the truth. Nikejua mwenyali uyo. Uyo kwanza nafaa aende kwa DCI, atolewe hata manguo zote, aende ushago. Like seriously, that person should go. And I'm telling you, and I won't repeat. That's me, Ngoza Mngozi. When I'm serious, with my two eyes, I think you know me. I'm a worker. Na mimi ni hasola. Siongei mingi, just a short. And I say thank you guys. Thank you. My name is Samuel Mwangi. I'm not a Jay-Z. I'm a parent representing my children and my brothers and sisters. I've come here to tell Mr. Ruto that he's doing wrong. Because we have been there with President Moi long time ago. We were Kibaki. Kibaki did well. Kibaki alifanya maneno mazuri. Now Ruto, we are telling us to pay taxes as well. Na tukienda kwa chanjo, tunapata watoto hawapati chanjo. Na kwamba serikali ya Uhuru, watoto walikuwa wanapakwa mpaka rangi Ruto. Wanapakwa rangi ndio mtoto asipewe dawa. Asipewe dawa mara mbili na wapewa. Wewe unakuja unatuambia ati hakuna dawa Ruto. Watoto wetu wanakuja midterm.
mbele na wiki moja. Wanakuja kufunga shule mbele na wiki moja. Ukituambia kuna pesa, tunatoa ushuru. Kila siku ni ushuru. Kila siku ni ushuru. Kwani ushuru huu utatufikisha wapi rais? Ruto, tunakusii tafadhali. Wewe unakuja kutudanganya, kututengea pesa, kutuambia unafanya, mambo ufanye. Tumezoea. Tumechoka. Utuachishe Ruto, tuachishe kabisa. Na kweli kabisa, kwa hakika Ruto, kama utaki kufanya unavyoambiwa na Gen Z, unavyoambiwa na Wakenya, kwa hakika Ruto kitu utakikosa. Utakikosa kweli, kwamba wewe ukikuja kutundanganya na maneno zako, sijui utatuambia umefanya nini. Kibaki Uhuru alikuwa anasimama kwa mikutano, natuambia nimetengeneza segenani, nimetengeneza barabara gani, nimeenda Maumau gani na gani. Sasa wewe kusimama kutuambia umelipa deni. Deni gani umelipa Ruto? Umelipa deni gani? Kuua watoto wetu ndio kulipa deni? Kutulia watoto ndio kulipa deni? Ruto, kusema ukweli, wewe unakuja kuua watoto wetu na tuambia tunalipa deni? Deni tunalipa na damu, tunalipa na pesa. Tupe heshima rais, pea kila mtu heshima. Kila mtu anataka kupewa heshima yake Kenya hii. Kila mtu anatoa ushuru, amezaliwa. Niambie, kama ni mtoto wako angekufa rais, tuambie mtoto wako angekufa, ungekuwa unafseka? Ungeeteni makanisa? Ungeeteni mahali popote kwenda kuongea na wananchi? Tupe heshima na ulekebike, lekebisha baba. Tumekupea kula, si wenyewe ndio tulikuweka hapo. Sisi tuko kazi, wewe uko kazi, tuchungie kazi yetu. Tupe amani na usituue tafadhali. Achana na watoto wetu kabisa. Ruto, umeua kutosha, umeua kutosha bana, usiue tena. Tupe nafasi Ruto tafadhali. Kwa hili nasema ya kwamba tuko hapa kusema ya kwamba rais, tumechoka, tumechoka na tumechoka. Enough is enough. Tunasema ya kwamba tumechoka, na sisi kama vijana ambao tulikuchagua, umetugeuka, umekuwa mtu ambaye asemi kweli. Kienda kwa kila mkutano, tumefanya, tumetenga, tumesema, tumekubaliana. Sisi rais tunasema ya kwamba tumechoka, and enough is enough. Thank you very much. Gen Z, sisi kama Gen Z tunasema Ruto must go. Our people there wamekufa. Ruto, if you are not resigning, you get out of the office. Thank you.